Dada, niko na kitu cha kukuambia. Sikiza kwanza, sikia kwanza. Nilipenda kuwe Shiria Mpardo. Johnny. Naje simuona kwa mahali hapa. Mimi nimekuona huko mwanamke wa kuisha na nimeona unanistahili. Sikia kwanza. Acha kunisumbua. Dada, sikia kwanza. Unanisikia? Sikia kwanza ngoja nikwambie. Johnny ni unaona kwa hivi. Dada. Nasikia. Johnny ni lakini. Thank you.